mjue Flaviana Matata. Flaviana Matata alizaliwa mwaka 1987 tarehe 9 mwezi wa 6 katika nchi ya Tanzania mkoani Shinyanga, na wakati anakuwa alilelewa sana na baba yake baada ya kifo cha mama yake ambaye alifariki kutokana na ile meli ya MV Bukoba ambayo ilizama mwaka 1996. Flaviana Matata alisoma shule ya wasichana ya Kowa Girls Mission Secondary School katika masomo yake ya secondary education, lakini pia akafanya diploma yake katika major ya electrical engineer katika chuo cha Arusha Technology College kabla hajaenda kushiriki katika Miss Tanzania mwaka 2007. Flaviana Matata alishinda taji la Miss Tanzania mwaka 2007 na pia akaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya Miss World, lakini pia alifanikiwa kuingia katika top 15 ya semifinals, lakini pia akabahatika kushika nafasi ya 6 katika ile competition yao, na hiyo ilimfanya yeye awe ni mshiriki wa kwanza kabisa wa Tanzania kushiriki katika mashindano ya Miss Universe 2007 na kushika nafasi ya 6. Baada ya hapo, Flaviana Matata alijiunga, aliendelea na career yake ya modeling, na aliweza kutambulishwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Russell Simon. Huyu Russell Wendell Simons, ambaye alizaliwa mwaka 1957, yeye ni mfanya biashara Marekani, ambaye pia ni record executive, lakini pia ni writer, lakini pia ni mtu ambaye anatengeneza film, lakini pia ni chairman na CEO wa Rush Communication, lakini pia ni co-founder wa hip hop music label ambayo inaitwa Def Jam Recordings. Kwa huyu jamaa ndiye ambaye alimtambulisha au alimsaidia Flaviana Matata katika lile soko la modeling in the United States of America. Hapo ndipo ambapo Flaviana Matata aliendelea na kufanya kazi ya umode akiwa katika chini ya uangalizi wa Russell Simon, na anafanya kazi kwa sasa, anafanya kazi na The Lions New York, lakini pia Next Europe UK, Paris na Milan na sehemu mbalimbali. Na kwa sasa Flaviana Matata anaishi katika huko huko nchini Marekani, katika jiji la au katika jimbo la New York City. Kwa sasa Flaviana Matata ni top 10 ya black models wanaonekana katika Essence magazine and online magazine Model and Muggles. Kwa wale ambao wafahamu, Essence magazine ni magazine moja kubwa sana kule America ambayo ina deal na watu wenye rangi nyeusi. Lakini pia Flaviana Matata amefanya kazi na watu mbalimbali wanaoheshimika duniani, lakini pia amefanya kazi na fashion industry mbalimbali huko duniani na brands mbalimbali ambazo zinafanya vizuri sana duniani, pamoja na Mustafa Hassanal, Vivienne Westwood, Tory Burch, Suno March, Lucy Gray, Tommy Hilfiger, Jason Wu na kadhalika, na nyingine nyingi nyingi sana. Lakini pia Matata pia ni mmoja wapo katika kampuni ile Diesel Eden Campaign for Africa, na yeye pia ndiye ambaye amehusika katika kuanzisha brands to benefit Africa cotton farmers. Na Flaviana Matata ni modo peke yake wa Afrika ambaye yupo katika hii kampeni ya African cotton farmers. Flaviana Matata pia anaonekana katika advertisement kampuni mbalimbali kama za Diesel, Sherry Hill, Topshop, Cool Cotton, Krellings, na nyingine nyingi ambazo zipo. Lakini pia Flaviana Matata ametokea katika magazine mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni Marie Claire,
lakini pia French Revenue de Mars, lakini pia Essence na nyinginezo nyingi nyingi. Kwenye award na recognition na nomination mwaka 2011 alishinda tuzo la Model of the Year herself, Arise Fashion Magazine Awards, lakini pia 2012 Nigeria Next Supermodel Awards alishinda kama Outstanding Female Model of the Year, lakini pia mwaka 2012 Africa Diaspora Awards alishinda kama ni Face of Africa. Mwaka 2013 katika Swahili Fashion Week Awards alishinda kama Humanitarian of the Year, na mwaka 2016 Clouds FM Malkia wa Nguvu Awards alishinda kama Art and Culture, akiwa na product yake ya Lavi Products. Lakini pia mwaka 2018 katika Global Women Gala alishinda kama Most Inspiration Women. Ikumbuke kwamba Flaviana Matata ni Mtanzania na amekuwa naipepelesha vizuri kabisa bendera ya Tanzania katika Tanzania, lakini pia kimataifa na mataifa mengine mengi. Huyo ndio Flaviana Matata, na mengine mengi ambayo sijaweza kuyaelezea unaweza ukayatafuta kwenye Google na Wikipedia. Wameeleza kwa mapana sana Flaviana Matata ni mtu wa namna gani. I like video hii, lakini pia subscribe kupata taarifa mbalimbali. Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out. Thank you.